ढोले पिक गर्छ नि निल्डाउ मोरा मजा निकालो मोरा मजा निकालो तसिया रही कलामिया बुई लीशा सो आई शुड बाय अ न्यू पेन फॉर यू सुनियो ढोले चीन वो है मोरा गाड़ी करो बना मोरा गाड़ी करो आई एम कमिंग देयर शिका चीन वो तो मैं ले जाऊंगा ये मैं ही चीन चीन Why? So you want me to buy another pen for you? Bana, me si lazima niandike notes. Kwa nini? Unaelewa haraka. Unajua babangu ni pastor. Babangu ni pastor. Sasa pastor anafunza si haraja au anafunza Biblia? Tunaelewa haraka. Eh? Kwa nini? Twende chini. Mimi huwa sipendi kusifika yangu. Kwa nini upigwe? Twende chini. Huwa naanguka. Wewe unaanguka? Eh, huwa na faint. Amka. Na kaongea kaka. Asante. Eh, asante. Unaanguka na unaanguka mpaka mtaani. Mbavu sana. Unajitu mabotu pigia magoti hapa. Na nani? Si Madam Naomi, wewe si ulikuwa unaniongeesha tu ati hai kino isai. Nasema ai Madam Naomi. Si pigia magoti wewe. Mimi nakuwekea vizuri. Unajua huwa usikii uchungu, acha niwekee vizuri. Usatie hivyo. Wewe hiyo Madam Naomi amesema tupige magoti. Huyo nampenda sana, acha akuja nipige. Yes, students. Ni nini unaelewa hivyo? Hapana, mimi naangukanga. Unaangukanga? Uliza huyu. Bado umesimama hapa? Madam Naomi. Anasema nini? Mesimeka. Amesema. Au mnapiga kelele kwa darasa eh? Ni huyu. Mnapiga kelele kwa darasa. Mimi naangukanga. Lakini nilikuwa na nyinyi asubuhi. Twende chini. Hapana, vipi hivi? Ni nini ya Madam Naomi? Twende chini. Madam Naomi ni ana ndugu. Madam Naomi mimi ndo. Hivi ni mimi. Mimi ndo Madam Naomi. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Hivi ni ya Madam Naomi. Madam Naomi. Twende. Mimi naangukanga. Naangukanga nini? Aisha wale for down. Eh? Naanguka. Si nimesikia ukisema Madam Naomi zaka zikwaki uchungu. So hiyo ni kudanganya. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Nimeanguka. Nimefaint. Umefaint? Umefaint. Acha niende nikuje na nyauyo. Nikuje na nyauyo, si ndio?